Yo, wagon guys, what's up? How you doing? My name is John Mutumbu, aka Mutumbu, the Mutumbu Wizard, and this is Mara Diaries, your fragrance of entertainment. Tunakuletea entertainment ambayo inakuelimisha na bado inakuinspire. And today with me, I have a guest. Na tutakuwa tukimulika tabia za wakenya. Zenyu hizo tabia zenyu mbaya. So waambie who you are. My name is Kezia Kibeth. Yeah. I'm in Masai Mara University doing literature, theatre and film for theatre. Thank you for coming. You're welcome. Coming through. Karibu. Aya, sawa. So tutaanza, ni tabia gani wewe hukukera za wa Kenya? Mimi kama dem, acha nianze na hii. Sima dem tunenanga, kuna time unaenda chemist, unaitisha pitu. Alafu, uya mwenye anakuzia anajifanya ajasikia. So, na kuna watu. Ana kwanza kuna time mi. Okay. Si mimi beshte yangu. Person X, person Y. Kuna time beshte yangu aliendea pitu. Mm-hmm. Alafu huyo mtu anajifanya ajasikia. So kwanza anashughulikia watu wengine hapo alafu, and then anakuuliza, then anaanza kuuliza, "Ati ulisema nini?" Sasa kuna watu hapo tu bado. Hiyo tabia si poa manzi. Tabia mbaya. Si poa. Tuwabu ama tuwapige nyaunyo. Zote tuwabu. Okay. Buu kwenye. Oh, buu. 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 Mita bingine. Unikera. Ni yatai. Mi mwenye ni, siju ni victim ama mi ni culprit. Ama culprit. Niko tu hapa. Na kama unioni. Relax. Niko tu hapa. Siyo hata labda niko kijani. Ndiyo naamka. But na kusho. Na kama. Iyo tabia mbaya. Lakini. Pia to some point inabidi tu kumeka uwa msee pending, lakini ni tabia mbaya sana. Bebe miyo kitu ni uthi, as a timekeeper, unajua venye miyo kitu. You're a timekeeper, niambie watu ukweli kitu wamekufanya hapa saizi. Ni leo tu. Acha nikisha utu. Ni leo tu. Tuwabua wasi mazi. Tuwabua tuka njini. Buu. Aya, mi. Kitu ingine unibo ni makonda. So, kuna ama. Makonda. So, okay, sijuangi venye wanaitwa, but au wenye ujazililia mat. Kama, ni kama gera ama ni? Au wenye ujazililia mat, alafu sijuwa nalipua 10 bob ama 20 bob. So, unafika nga hapo, especially madame na unanga, watu na go through this a lot. Unafika hapo, mtu asha kushika. Ati kuja tuende, unashikuwa mkono hii side, unashikuwa mkono hii side. Like, sipo wa manze. Unaweza enda hata mahali huko uende. Kweli wanajua kwenye unataka kuenda. Siwache tu upande gari yenye unataka. Hiyo tabia mbaya bana. Hey. Najua mko hustle lakini tuheshimu wadada. Manze, hata kutushika. Unaweza dismantle hapa hivi kezia ukimvuruta vuruta. Ukweli. Ama umpeleke Bomet na anaenda. Eh. Hey. Side nyingine yenye. Manze. Haifai kuenda. Mm. So book wenye tu abu. Book. Book. Tabia nyingine. Mm. Yenye unibo. Ya Wakenya. Nukisaidia msee, ama ni deni, unakopesha msee, so ana unagoja ni ya akurudishie do. Akupe. Lakini hata kwanza acha tuanze, red flag moja ukikopesha mtu ni, sahili umemkopesha, tuseme umemtumia do na mpesa, hajasema hata received, ama nimepata, so unamtext like 30 minutes later, uliwai! Lakini aliwai, lakini hajakusho, so tayari ni red flag akikurudishia, so nimepitia situation kaa hiyo, nimekopesha mse. Saya kulipa, ikafika, janilipa. So nikamuliza, ile ka nini yetu, rada. Nisho, wesi liku unanisaidia. Nisho kitu ili ni hit. Nilikasikizia ili ni slab. Kwele akikuomba, alikuambia aje. Aliniambia, ati niko chini. Manzebu nipige boost ya, do flani na flani. Mimi with my generosity. Siku mtumia tu ile do, nilimuongezea dido ingine juu, nadi ya kuwithdraw. Unaona hapo, alikuambia umpige boost. Hakusema, atarudisha. Lakini yoni deni. Si deni, like kama una boost beshte yako, nikumanisha hata rudisha. Hiyo nikakumpe. Sasa, mi ndiyo nilikosea so hata. Nilikosea hata kumwitisha. Statement. So, lakini unajua mi kenye mi upenda, like ukinikopa do, make sure una communicate. Kama una do ya kunitumia saizo, niambia by the way, saizi, sita make kurudishia hii do, but nikipata nda kurudishia. So wewe msee akikuomba booster, utamboost? Ai inalingana. Inalingana ni nani? Kwanza nani anaomba boost ya how much? Unajua unaweza kuomba sijui ya how much na mimi sina. So inalingana. But naelewa hiyo part ya madeni manzi. Sasa tunawabua ama tunawaacha?
tunawabu wenye huko hapa na. Oh, wenye huko hapa wanasema watarudisha within this time. Alafu wanakugost. So na wasi wako na deni zangu manzi. Kando na hizo maboost, msubscribe, mpinye button, lakini pia kadeni kakam. So haya, mimi kitu kingine uniboni. Acha turudi tu kwa mat, story za mat. So naingia kwa mat, ishaja. Actually imebakisha mtu mmoja. Lakini wapi aiende? Mtu mwingine anagojea kukaa midere lakini afiki. Afiki. Kiasi unaona mtu mmoja ameamka anatoka. Okay, unashangaa rada. Haya. Sasa ni mtu mmoja tu ametoka. Customer akiingia unaona mwingine ameamka bado anatoka. Wewe ndio ulikuwa wa kwanza kwa hiyo bank. Hawa sio nyupiga set. Ai manzi hiyo kitu ni bo. Hiyo kitu ni bo. Unaweza fika stage ukae for like an hour ukingoja mat jae na ilikuwa ishaja. Manzi. Na uliacha ile unaona nikaa haina watu ukaingia. Unajua hapa ni kuingia kaa tumeenda. Ndio unajua patience. Alafu unashtuki hiyo yenye ulihata ndio inaenda ya kwanza. Manzi. Si poa. Hiyo ni tabia mbaya. So tuwa. Tuwa bu. Tabia nyingine unibu. Ni najua ni msimu wa sherehe, hata si msimu hii. Hii time yote imekuwa tu ni msimu wa sherehe. Kuna wasi hupenda ku michangie si mbaya ni poa lakini mimi kuna some point nafikaga kuchangiwa nini kuchangiwa tei oh na feel sasa na boeka nayo na feel si fiti na feel misjui si ati mimi ni mchoyo lakini we nikaa una ni get I'm on the same page kwa nyoo kunywa pombe mimi naweza ambia like kwa wenye ukunywa. Kwa kina nyinyi kina the likes of you like yeah see fiti by the see fiti. I can't feel the pain. You can't feel. Wewe relate ama wewe ni wa tush. Katambla hapa tush. Tush. But sasa nikikupata nayo si of course na kuomba. Okay. That is kama na kunywanga. Ni sawa. Ni sawa. So tunawabu. Tunawabu. Aya tukiwa kwa hiyo story ya tea and all. So kuna wa mabeshte mnaendanga nao kupati. He, mtu anakuchocha. We manze kunywa, tuko na wewe, tutoka hapa na wewe, tulikam na wewe, tutoka hapa na wewe. Kezia, we got you. We, mse unakunywa, unaletoa shot, piga shot manze, tuko na wewe. Kiasi, ushazima, usha tuwa pikiyako. Umeanza kubanu. Kila mtu, wenye mlikuja nao, wanajifanya akujui. Hiyo kitu sipoa. Umeexperience, umekapitia. Tuambie ni nani haswa tu. Like sasa unajua mimi okay siongei from my personal experience. Person why? Ni sawa ni person why. Person why? So okay, I have an example. Kuna mabeshte wengi sana nimeenda nao dunda. So kuna person why? Ni wewe ujaji. Okay, there's this friend of mine. Ako amezoea kunywa pombe. So amechochwa. Aki alizima, aka puke. But anyway, ako poa sai. We thank God. We thank God. Yeah. So guys, hizo ndio tabia za Wakenya. Probably kuna zingine tumeachilia na zipo. Kai nakuwasha sana. Comment hapo down below. Tuambie ni tabia gani hiyo. Unataka tubu. Tutabu tu hapo na comment. Lakini sasa haitakuwa na sound forever. So any last words? Yeah. Last advice kwa watu wana tabia mbaya mbaya. Manze muache. Although pia mimi na kuanga especially kwa time. Rectify. So let's rectify. Yeah, sisi wote. Na guys, thank you for watching. Mpaka next time. Wagwan. Bye.